Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ikishirikiana na madaktari wa Hospitali ya Siha iliyopo Wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro watafanya upimaji wa magonjwa ya moyo, ambapo ni tiba mkoba. Hii tiba mkoba inajulikana kama Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Madaktari bingwa wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete watakuwa vile vile wakishirikiana na wataalamu wa lishe ambao watatoa tiba pamoja na elimu ya lishe ili kuweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Upimaji huu utawachukua watu wazima na watoto, ambao madaktari watakuja na mashine mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuja nazo pale Siha kwa ajili ya kuwapima. Upimaji huu wa magonjwa ya moyo utaenda sambamba vile vile na mbio zinajulikanazo kama Siha Marathon, ambazo tunazitegemea zitafanyika siku ya tarehe 24, lakini hizi nazo zina nia ya kuhamasisha wananchi jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii ya kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni, ili waweze kukutana na madaktari bingwa wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Naomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Asanteni sana.